Tuelekee maeneo ya pwani ambapo wakazi wanaotumia feri ya MV Kwale walilazimika kubaki majini kwa zaidi ya saa moja baada ya feri hiyo kupatikana na tatizo la mitambo huko mlango wake ukikwama. Abiria hao wakiingiwa na woga na kujaribu kuokoa nafsi zao kwa kuruka majini. Hii hapa taarifa hiyo. Saba au nane iligeuka kwa saa kadhaa baada ya feri ya MV Kwale kukumbwa na tatizo la mitambo katika kivuko cha Likoni. Inadaiwa kuwa kila ilivyojaribu kufungua milango ili abiria washuke ilishindwa, hivyo basi kuilazimu kurudi majini kinyume nyume, huku mawimbi yakifanya yumbe yumbe hadi pale ilipofika upande wa Florida. Ilibidi feri nyingine iliyokuwa imepakia kufuatia na kuivuta ili iweze kuwashusha abiria hao, na kwa mwendo wa aste aste ikaburutwa hadi kufika ukingoni. Na pindi tu milango ilipofunguliwa, ilikuwa sawia na watoto shuleni kusikia kengele ya mapumziko. Watu zaidi ya 1400 kukimbia nje. Feri imeleta matatizo hapa. Kwa hivyo tumekwama ndani ya feri, tumepelekwa karibu Florida pale kwa alisali moja na nusu hivyo. Mama huyu alibubujikwa na machozi ya furaha na wasiwasi kumuondokea baada ya kunusurika kifo akiwa na mwanaye, ikiwa ni hali iliyozua sintofahamu. Naona matatizo ni mlango, maana tumekuja mara ya kwanza ikakataa kushikisha mlango. Tukarudi hivi ikazunguka, tukaja tena ikakataa kushikisha mlango. Sasa tumeketi hapo karibu ni masaa matatu au manne. Kwa hiyo tumehangaika, lakini tuashukuru, tuashukuru tumetoka salama sote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini ninatoa tu maombi kwa Kenya Feri. Kama inawezekana, kwa nini mahali hapa hapajengwi kifaa cha sawasawa kama daraja walikuwa wanasema? Inadaiwa kuwa baadhi ya waliojiokoa kabla usaidizi wa feri nyingine kupatikana walitumbukia majini ili kujiepusha na kifo. Tukaanza kusungushwa kwa maji, watu wote wakapika nduru, tulitetemeka pale tunatoa majosi, wakaleta feri nyingine ili turuke. Sasa tukaanza kushika chuma tukiruka. Tukapika juu hata koti langu limeumia. Actually, I've never seen such an incident before. Nimekuwa tu just jana. Leo nakuza napatana with some accidents. I've never seen such thing. Sio mara ya kwanza kuferi hii ya MV Kwale kusaki. Tarehe 17 mwezi Mei mwaka jana ilikwama majini na kuwalazimu walioabiri kuruka majini, wakazi wakiomba serikali kulivalia njuga swala hili ili kupunguza visa vya dharura. Saida Swale, KTN News.